Sasa habari za kushtua zimeenea zikidai kuwa waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Amolo Odinga amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 80 jijini Kochi, India, wakati akipatiwa matibabu, ambapo kwa mujibu wa taarifa zilizoripotiwa na vyombo vya habari kama Reuters, Pulse Live Kenya, kifo chake kimetajwa kusababishwa na mshtuko wa moyo. Hata hivyo, mpaka sasa hakujatolewa tamko rasmi kutoka kwa familia yake, chama chake cha ODM au serikali ya Kenya kuthibitisha taarifa hizo. Raila Odinga, ambaye amewahi kugombea urais wa Kenya mara kadhaa na kushikilia nafasi ya waziri mkuu kati ya mwaka 2008 hadi mwaka 2013, amekuwa mmoja wa wanasiasa maarufu wenye ushawishi mkubwa Afrika. Kwa hiyo inaweza kukuonesha kwa kiasi gani ambavyo Raila Odinga amekuwa ni mtu ambaye ana huo ushawishi na ameweza kupata nafasi ya kuongoza katika nyadhifa mbalimbali za serikali pale nchini Kenya. Sasa katika taarifa hii, wasanii mbalimbali wamejitokeza kufuatia kifo cha waziri mkuu mstaafu wa Kenya na mwanasiasa mashuhuri wa upinzani nchini humo. Hapa namzungumzia Raila Odinga. Mastaa mbalimbali ambao wameonyesha kuguswa na kifo hicho. Hapa namzungumzia star Bongo Flava Ambwene Yesaya maarufu kama AY. Yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, pale kwenye Insta story yake ameposti picha ambayo inamuonesha yeye akiwa na Raila Odinga, ambapo amesindikiza caption ambayo inasomeka hivi: Mwenyezi Mungu akupumzishe kwa amani baba. Huku pale juu kuna wimbo ambao unaitwa Jasiri, wimbo ambao umemkutanisha Joh Makini, Jinako, Mwana FA pamoja na AY mwenyewe, ikiwa ni ishara ya kuamini ama kukubali kile ambacho kilifanywa na kiongozi huyu, na mzungumzia Raila Odinga, kwa kiasi gani ambavyo amekuwa na mchango mkubwa sana, si tu kwenye siasa, hata tu kwa wasanii ambao wamekuwa wakimfuatilia katika kile ambacho wamekuwa wakifanya. Wameonekana wasanii mbalimbali pia kutoka nchini Kenya. Pale ameonekana Will Paul, ameandika na yeye kile ambacho ameona ni sehemu ya kuchangia ama kutoa pole kwa familia. Lakini pia Eric Omondi, mmoja wa wachekeshaji bora sana barani Afrika, pia walijitokeza pale na ameshare baadhi ya video ambazo waliwahi kukutana pamoja yeye na Raila Odinga. Lakini kilichovutia watu wengi pia ni kupitia ukurasa wa msanii wa Kenya Bahati Kenya, ambaye ameonyesha kuumizwa baada ya taarifa za kifo cha waziri mkuu mstaafu wa Kenya na mwanasiasa mashuhuri wa upinzani nchini humo. Hapa namzungumzia Raila Odinga. Bahati Kenya ameposti video akimuimbia Raila Odinga na kuandika maneno haya ambayo yanasomeka Rest in peace Raila Amolo Odinga. Sasa kwenye hiyo video yake ulikuwa unasikika wimbo ambao waliwahi kufanya pamoja. Sasa na Bahati Kenya kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini msanii huyo wa Kenya Bahati alitoa wimbo wake huo wa kisiasa unaoitwa Azimio la Umoja Anthem. Kwa maana ya Azimio la Umoja Anthem ni jina la wimbo huu ambao aliutoa mwaka 2022 akimshirikisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na jina la wimbo huo ni linaitwa Fire, ambao uliungwa mkono na gavana wa Mombasa Hassan Joho na mbunge wa Embakasi Mashariki, lakini pia Babu Owino na wanasiasa zaidi kutoka Azimio la Umoja Party. Maneno ya wimbo huo yanamsifu kijana ambaye yuko tayari kwa mabadiliko. Lakini pia wimbo huo ulitolewa kipindi ambacho kampeni zilikuwa zinaendelea pale nchini Kenya. Lakini pia ulikuwa ni wimbo wa kwanza wa kisiasa ambao Bahati aliutoa, na ni wimbo ambao ulitayarishwa na producer King Felsley na Teddy B, ndiye ambao wamehusika kwenye upande wa production ya huo hapo wimbo ambao umetoka kusikia. Yote kwa yote, na nimeona taarifa pia kupitia na Rais William Ruto ametangaza kwamba kutakuwa na kwa maana ya mapumziko au kwa maana ya maombolezo, maombolezo ambayo yatafanyika kwa wiki kama 5 kama siku 5 hivi, kama itakuwa sikosei, kama ile taarifa nimeiona vizuri, lakini kutakuwa nayo maombolezo. Kwa hiyo kama utapata access ya kufika Kenya pale, unaweza kaenda ukashirikiana nao majirani zetu.